Kwingineko ni kuwa baadhi ya wakazi na wafanyabiashara katika mji wa Homa Bay wanatoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo kutoa suluhu la kudumu kwa tatizo la uhaba wa maji katika eneo hilo. Wakazi hao wanasema mradi ulioanzishwa hivi majuzi wa kusambaza maji katika eneo hilo haujafanikisha waliolengwa. Uhaba wa maji ulikumba mji huu miezi kadhaa baada ya kufeli kwa mradi wa maji wa Homa Bay uliokusudiwa kumaliza tatizo hilo. Wakazi wengi wanasema wanakumbana na changamoto si haba hata kupata tu maji ya matumizi ya nyumbani. Na sasa wanailaumu serikali ya kaunti hiyo kwa kupuuza kushughulikia ipasavyo tatizo hilo. We don't have water for washing, for cooking and everything. So, why don't you help us with water? Tunaomba serikali atusaidie na maji safi. Ukiangalia hii maji hatuwezi kunywa. Kuna uhaba ya maji, maji ni kidogo. Saa zingine wanakuta tu wanakunywa hii maji ya lake which is not so healthy kwa watu. Tunahitaji maji ingine safi, maji mzuri. Kama kuna vile serikali ya county inaweza tusaidia, itusaidia na maji ya kukunywa. Lakini mkurugenzi wa kampuni ya maji ya Homa Bay Dan Okech anasema hali hiyo inachangiwa na vifaa duni vya usambazaji maji katika kaunti hiyo ambavyo anasema vinahitaji kubadilishwa. To ensure that water reaches everyone and everywhere, first you must overhaul the existing infrastructure. Either from the national government, from the county government, and from our partners, development partners. You can't work without these interventions. Mamilioni ya Wakenya wanakabiliwa na uhaba wa maji, huku wengine wakilazimika kutembea mwende mrefu kutafuta bidhaa hiyo adimu katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Katika kaunti ya Wajia, maelfu ya wakazi wanahitaji kwa dharura msaada kutokana na kiangazi cha muda mrefu. Na hali hiyo ya kiangazi imefanya maisha kuwa magumu hasa kwa watoto katika eneo hilo, wengi wao wakiathirika na utapia mlo. Viongozi wa sehemu hiyo sasa wanatoa wito kwa serikali na washirika wake kuchukua hatua haraka kunusuru maisha ya wakazi wanaotaabika. The county government is doing a lot. It is overstretched. It is now beyond its limit. It is really devastating. We therefore request more help from the national government and also the non-government organizations.